Naam, ni afueni sasa kwa zaidi ya wafanyabiashara 300 kutoka masoko mbalimbali katika wadi ya Misihu na ubunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma baada ya biashara zao kupigwa jeki wakati taifa linakumbwa na uchumi uliozorota. Wafanyabiashara wadogo wadogo eneo hili wanasema gharama ya maisha imewaathiri pakubwa, wengi wao wakikosa kumudu mahitaji ya familia zao. Mwakilishi wadi Mili Masungo aliyewapa shilingi 600,000 kuboresha biashara zao amesema anachukua hatua hiyo ili kuwafaa wakazi iliyotokomeza lindi la umaskini. Nilikuwa nimelemewa sana, lakini huyu mama Mili ameniamusha. Nilikuwa mlemavu na akasema usikae tu kwa nyumba kuwa mlemavu, kaa soko upate kitu kidogo usilialie. Sasa siku ya leo mimi nimefurahi, nimtaanzia hapa, najua ndalinda wajukuu wangu vizuri na familia yangu vizuri. Mimi ni mlemavu, nafanya kazi ya viato, nafanya Misihu market, na nimeshukuru siku ya leo kupata hii vifaa ende nisaidie, kwa sababu uchumi ya Kenya yenyewe nimepanda juu, lakini sasa simeone msiyeyu yetu amekusaidia sana. Amenisaidia kunipea vifaa kama soru na usi ya kushona na rangi ya kupika viato. Ilikuwa nimeanguka biashara, lakini nimeanza. Sasa waje Mungu amutie nguvu tena asaidie kwa mtu mwingine. Najua kutokea leo nitainuka. Na ninaomba wanawake wenzangu, wake wenzangu, tuamuke, tutoke kwa nyumba, tutoke kuhusunika, ili nasi tukasaidie wazee wetu kufundisha watoto wetu. Haja yangu ni kuona kwamba watoto wetu wenye tunazaa lazima waende shule. So mimi ningependa kuomba tu wamama, venye nimemwanzisha hivi, angalia village elder wako, ujiandikishe kwa hiyo kitabu, kwa sababu every village kila mwisho wa mwezi inatoa, kila nyumba inatoa shilingi 50 kwa huo mradi. Yes. Wamama, ningependa niwaambie sisi ndio wenye kujenga taifa, wenye kujenga maboma. Mradi kama huo utakusaidia wewe, apart from kufanya biashara, pesa kidogo nyo unapata tukichangia hapo, wakati watoto wanaenda shule form 1 next year munaweza gwama. Hapo ndio mahali unaweza weka support yako na tukusaidie na stakeholders wa what mtoto aende shule.